is one game we score 5 goals. We cannot score 5 goals every game. We try to do our best, but it's impossible, almost impossible to continue to do that. For me, the most important is to keep this mentality, this winning mentality, this fighting spirit we have, and the tactical discipline what we show every game. For what you say about the opponent, the get revenge, of course, you must feel something in your pride when you lose one game like that. But if they follow this emotion, will be a mistake as well, no? Because in football, against in front of 60,000 people, you cannot follow or thinking with emotion. You need to thinking with your brain, and do the best for the team. I don't believe they can. They want to win less like us. But if they thinking in revenge and this, maybe it should be a mistake. And I don't believe. I know Coach Ben Shiha, I know for a long time we compete together, and I know he can manage this type of emotion as well. Yeah, the good people from the media are ready to deliver any message you'd like today to send to the fans of Young African Sports Club as well as NBC Premier League fans. Thank you for the opportunity. Our fans, Wananchi, is for sure tomorrow they will be behind the team, they will be in numbers. But what I like it always is they support us, even in some moment of the game is not good, they support us, they bring in with this spirit to help the team. And the fair play, must win the best team, show to the country on the African. We are a very good fans, we have a very, very good sportive spirit, and for sure we will give our best. We will try to, I don't say die because it's, but give 200% for to win the game tomorrow. Kwa upande wangu mimi nachoamini kwamba timu zote mbili ni timu nzuri na ni timu kubwa. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa kesho ni mchezo mgumu, lakini kikubwa tunaenda kutafuta pointi tatu na kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumejiandaa kwa ajili ya mchezo na tuangalie kwamba tumepewa kipaumbele, kwa sababu mchezo wa kesho tunaamini utakuwa mgumu na ni tofauti kabisa na michezo iliyopita. Asante Dickson Job, swali la pili kwake tafadhali sogea. Naitwa James M. Job, ushindi wa goli tano inakuwa ni kama pressure, kwa maana kama deni na kuonyesha mashabiki pale ambapo mmeishia kuendeleza, ama kwenu nyinyi unahisi ina work vipi kama nyinyi wachezaji? Ni pressure kwenu ama sio pressure? Kwa upande wetu sisi sio pressure, kwa sababu sisi tunapoenda uwanjani hatuendi pale kwamba tumepanga mtu tumfunge goli tano, goli nne au goli mbili. Hapana, tunaenda pale kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo muhimu tuna focus katika mchezo, kucheza mchezo mzuri, lakini pia kupata pointi tatu muhimu katika mchezo huo. Swali la tatu kwake Dickson Job. Mimi naitwa Ayubu kutoka Swahili. Swali langu kwa Job, mara nyingi tumeona Young African wamekuwa wakitoa mechi zao zile ambazo wanakuwa wenyeji kwa wachezaji Makome Day, Azizi Day, na zote zimekuwa na impact, lakini safari hii kuelekea kwenye dabi mechi imekabidhiwa kwa wazee, bila shaka wamewatembelea au wamewapa maneno mawili matatu, na kama wamewapa maneno mawili matatu ni yapi, lakini pia ni namna gani ambavyo wanaenda kuwaenzi na kuwapa nguvu wa wazee ambao wamepewa nafasi kwenye hii mechi? Wazee wamewatembelea. Mimi nadhani ni kitu kizuri, lakini sababu ukizingatia hii timu ni timu ya watu, ni timu ya wananchi, na wapo wazee ambao wameifanyia makubwa klabu hii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko
tayari kuwapambania wazee wetu na kuendelea kuwapa heshima, kwa sababu ni watu ambao wamepambania sana timu yao. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa na kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini yote kwa yote ni kuwaenzi vizuri katika mchezo huo na kupata matokeo mazuri. Swali la nne kwa Dickson Job. Unajua huu mchezo unakuwa ni tofauti kabisa na michezo mingine. Hata kama Simba ingekuwa amepoteza michezo yote ya nyuma, lakini anapokutana na Yanga ina maana ni mchezo mwingine, na hata maandalizi yake yanakuwa tofauti. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini tutakutana na mchezo mzuri na wapinzani wazuri, lakini muhimu ni kupambana kwa 100% na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Iko ndio muhimu.